ambacho yeye amekizungumza. Yeye anasema kwamba huu msimamo ni msimamo wa hivi karibuni, tena bid'a. Anasema kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasimu min dhilhijja kina maandishi. Na tasimu min dhilhijja dunia nzima haiwezi kufanana. Kwa ndugu zangu, sitaki ni kurefusheni maneno na kufupishieni, kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasi'u min dhilhijja kina maandishi. Na tasi'u min dhilhijja dunia nzima haiwezi kufanana, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja. Hawa wengine wakiwa ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni mchana wa mbele, wengine ni usiku wa nyuma, hawawezi kuungana pamoja. Fungeni kama walivyowaacha wazee wenu zamani. Hii juhudi ya miaka ya juzi tu. Hii ni juhudi ya miaka ya juzi tu. Anasema waambie watu fungeni kama walivyowaacha wazee wenu. Rudini katika utaratibu waliokuacheni mashehe wenu, na acheni hawa ambao wanahubiri maneno ya kuwapinga mashehe wao, waachieni wao na mashehe wao. Sio tunachoamini mashehe wanakufa miili, hawafi roho. Roho zao hazifi na karama zao hazifi. Ile wala hatuna hofu nalo. Kwa hiyo rudini katika mstari, fungeni kama walivyowaacha wazee wenu zamani. Hii ni juhudi ya miaka ya juzi tu. Lakini mwaka 1915, 20, 25, 30 hayakuwepo yote haya. Leo kupata television takatubadilisha sheria. Kwa hiyo amekimbia kwenye hujja, anarudi kwa yale yaliyokuwa wakiyafanya wazee. Sasa hivi ni sawa kweli? Kwamba watu wanajadiliana mambo ya kielimu, tuzungumze jambo kielimu, wewe wahamasisha watu warudi wafanye kama walivyokuwa wakifanya wazee. Zamani kulikuwa kuna mambo, tena si zamani, mpaka sasa katika baadhi ya miji ambayo da'wa pengine ahli sunna haijafika, kuna mambo ya maajabu ambayo wazee wanayafanya. Ninyi hamjui kusikia kwamba katika baadhi ya miji mwanamke akitoharika, yani akitoharika nifasi, kashazaa, amejifungua, sasa kamaliza 40, kwamba aitwe shehe wakata aje amuogeshe. Hamjui kusikia hiyo? Kwa mwanamke amekaa pale kwenye kiti au kwenye kistuli chake na kanga yake moja, shehe amekuja na kataa akijifanya soma soma, amwoge maji, aitie muogeshe, amtwaharisha. Hamjaiona? Hai, watu wanashuhudia kwa macho, na baadhi ya miji mpaka leo yaendelea. Sasa mambo kama haya kijadiliwa, sema msikubali, fanyeni kama vile wazee wenu bwana. Ni hoja ya kielimu hiyo. Tunapozungumza mambo ya kielimu, usishajiishe vitu kama hivi. Masala yana khilaf. Usiseme kwamba mwezi tisa duniani haufanani. Inawezekana kufanana atakapokuwa tunazingatia kauli yenye kusema la ibrata bi ikhtilafi al-matali. Ikhtilafu al-matali iko. Kuwa iko iko. Lakini je, inazingatiwa? Kundi kubwa la wanawachuoni laeleza kwamba haizingatiwi ikhtilafu al-matali. Bali ndio hadha swani'u fi'likum au amalikum hadha. Ndio kitendo chenu kilivyo hivi. Hamzingatii nyinyi ikhtilafu za matali, ndio maana mtaka watu wa Bagamoyo wafunge pamoja na watu wa Kigoma. Hamzingatii hilo. Mnachozingatia ni mipaka. Kwa hakuna mazingatio katika ikhtilafu za matali. Ikhtilafu za matali ziko. Na kisa zingatiwa au sizingatiwi? Hii ni kauli. Sasa mbona uheshimu kauli hii? Wasema ni msimamo wa juzi juzi tu. Hivi juzi nakusudia Dhulhijja hii ambayo leo tuko tarehe 20, usiku wa tarehe 20. Kabla ya kuingia katika Dhulhijja, mufti wa Misri Shauqi Allam alitangaza na akaandika katika mauqi yake, kirejea katika mauqi yake utaipata ya Darul Ifta. Na magazeti mengi ya Misri yakaandika kama Al-Watan na mengineo wameandika kwamba sisi tunasubiri tangazo la al-mahkama al-ulia ya Saudi Arabia. Tunasubiri watangaze mwezi wa Dhulhijja, kwa sababu wao ndio wanaoratibu suala la ibada za hija, ili tujue Arafa lini. Tunasubiri wao. Lakini fatwa kama hiyo ilitolewa na al-Azhar al-Sharif chini ya Jadu al-Haq alayhi Jadu al-Haq. Sikumbuki mwaka 60 ngapi ilikuwa ile. Miaka 60.
na umelichapisha tangazo lile. Kwamba hakuna ibra katika ikhtilafu al-matali. Na hasa hasa katika suala la Arafa. Ramadhani, angalia, katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2006. 2006 Ramadhani. Saudia mwezi ulionekana, Qatar, Kuwait, Filistini, Sudan, Libya. Wote wakatangaza wakasema kesho saum. Jumamosi tutaanza saum ya Ramadhani. Misri peke yao wakasema sisi Jumapili. Haya, kuna ikhtilafu za matali baina ya Misri na Libya. Jambo la ajabu, mtu pingine Aswan afunge na mtu Iskandaria. Na ni masafa marefu kabisa hayo. Na ni nchi ya Misri. Lakini akashindwa mtu aliyeko Kahira kufunga na mtu aliyeko katika baadhi ya ukivuka al-Bahrul Ahmar tu, Red Sea, waingia Saudia, akashindwa kufunga na yule. Hilo lilikuwa, lakini katika suala la Eidul Adha ya juzi tu, wao wakasema sisi tutawasubiri Saudia watangaze al-Mahkama al-Ulya ili tujue ibada ya Arafa itakuwa lini. Si msimamo wa juzi juzi kwamba umeletwa na Mawahabi, ni jambo lina uzito wake na itibari yake. Na ndio maana tukataja maneno ya al-Khatibu Sharbini katika kitabu chake al-Mughni aliposema wa yaumu Arafata al-yawmu alladhi yadhharu lahum annahu yawmu Arafa sawa'un at-tasi'u wal-ashir wa dhalika li khabar al-fitru yawma yuftiru an-nasu wal-adha yawma yudhahi an-nasu rawahu at-Tirmidhiy wa sahhahahu wa fi riwayati lish-Shafi'i wa arafatu yawma yu'arrifun kwenye Mughni al-Muhtaj juzu ya kwanza ukurasa wa 428. Suala la kwamba sasa mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwao ni usiku, mimi nikasema hivi, tunachowaambia fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah na mcheni Allah kwa kiasi cha uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kiasi mnachoweza, katika sura at-Taghabun. Na hii ni kaida muhimu sana aya hii, lakini imejenga msingi madhubuti kabisa katika ibadati. Mtu hakalifishi kwa kufanya lili ambalo liko nje ya uwezo wake. Mtu la yukallafu bima la yutaq, hakalifishwi mtu kwa kile asichokiweza, kwa sababu hizi nyakati zilizowekwa, hizi amarat za kuingia swala, za kuingia kadha au kutoka wakati wa swala, kutoka wakati wa saum, hizi amarat hizi sio katika al-ahkamu taklifia, hizi ni katika al-ahkamu al-wad'iyya, haziko katika mamlaka ya mtu. Kwa mtu hawezi kukalifishwa kwamba lazima alipondoshe jua lipinduke. La, subiri lipinduke ndio swali. Ah, mimi bana mtaumwa baadaye, kwa hiyo sasa adhuhuri ngoja niingize kwanza ili ni swali, alafu uwezi, haliko katika mamlaka yako. Au wataka kulazimisha kwamba ni swali hii saa 4 ya dhuhuri iwe sasa adhuhuri imefika kwa sababu nitaka kusafiri mimi. La, haya ni mambo ya nje ya uwezo. Kwa hiyo utakapokuwa uko safarini na huwezi kufanya, sheria imekuruhusu sasa wewe fanya hukumu za msafir. Kama ni Ramadhani, ruhusa ufungue. Kama ni katika swala, unaruhusiwa kuzikusuru swala za rakaa 4, unaruhusiwa kufanya jam'i ya swala baina ya dhuhuri na al-asri, kwa jam'i utakayo, ya taqdimu wa ta'khir, baina al-maghribi wal isha, taqdimu au ta'khir. Hii ndio sheria ilivyo. Mche muogope au mcheni Allah kwa kiasi mwezavyo. Wewe waumwa, una maradhi, uko kitandani, afana Allah wa iyyakum, huwezi kusimama, umelala pale, basi swali hapo hivyo ulivyo. Hutakalifishwa wewe kwa kile usichokiweza. Tumeelewana? Kwa mtu amche Allah kwa kiasi kile anachokiweza, akiwa yeye katika hali fulani. Na hili ndilo tunalowaambia watu. Haya, mtu yuko huko nchi za Scandinavia huko, pingine wakati mwingine baadhi ya nchi Finland huko, ikawa siku zote jua la waka tu, miezi ya katika jua lizami. Tuswali vipi? Fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo hawa